angalia ndio kupitafuta. Okay, kaanzia kule siki yuko. Ni siku yako. Jipe raha. Yes. Na watu msimtisa kutakasho kuna fanya na shangiria na kutikia kwa. Yes, makofi na vigelegele. Mkwa mzuri, eh? Haya, nipeni mkwa mzuri na mziki mzuri. Yes. Hii kazi limempa Dorika.
msiana anaitwa Piala Paulo. Piala, naomba usimame Dalika Kwale, naomba mpe muziki mzuri. Yes, Dalika, niletee piala madhabahuni, watu wengine wote mwe mnapata raha. Yes, Dalika, naomba ucheze vizuri. Oh,
unaiona. Baba, katika jina la Yesu Kristo, asante kwa ajili ya watoto wangu Jonathan pamoja na Piara. Leo hii Baba, neno lako limeanza kuota katika maisha yao. Wanapoelekea kufunga ndoa, kila vita itakavyoinuka katikati isifanikiwe. Anapomvalisha pete binti huyu Bwana, kaweke upendo maradufu. Kaka huyu akampende zaidi huyu dada, na huyu dada akampende huyu kaka zaidi, wakatengeneze familia iliyo bora. Zaidi ya yote, kaondolee na hali ya kung'ang'ana, sababisha utajiri ili ndoa yao ifanikiwe katika jina la Yesu Kristo. Amen. Shika mwanangu, sogea tu mmoja mbele. Pia nasogea tu mmoja mbele. Sasa hapa mchezo ni wako. Ukiamua kumvalisha kichwa chini miguu juu, haikataliwi. Yaani na staili yote ulionayo. Na wewe ukitaka kuvaa staili yoyote, waweza. Yaani ni ruhusa kwa sababu imesharuhusiwa. Yaani ndio Bwana ameshakubali. Sisi tunaimba. What you gonna do for me? Nashukuru kuniona. Hivi ni watoto wa nabii. Jonathan, nashukuru kuniona. Kwambie tuko wengi hapa kanisa. Tuko wengi. Lakini leo neno limetimia kwa. Asante kunipenda. Asante kunipenda. Na kuniona. Yes. Namshukuru Mungu wima. Amefanya ukaniona. Amen. Naomba wazee wa kanisa, wana wa nabii, karibu ni madhabahu. Watoto wa kiume na wa kike wakazaliwa, mema yakatokee.